Ibo ishi jine joba saayet konyo. Ugir tukuk choko koita setan ni emeto. Amut koko wajito agup kawir gomba. Ya ginye. Obe big ke tejo. Oko se ma ye geng big ke choro kose disilak televisyon ni se. Gap gogo oli gigo ektab. Ngomma wa. Kat kong gap panam jebio sogi. Sake atman muna. Hagi yetu aba bakabli man rai. Hagi yetu beni wakyo. Chita ganu wa mama. Aku na wase tena. Kato gilin disi lakwet kapsa sokwa nasari ki ojin pati gokwe tamu mama miji. Vou logo nem juçar sabá, mas logo migo bem perrinice. Nem gosto como aqui, o gosto como se não sacar nisso é tá gessa. Agora tu linha o dedo tu me gasta. Agora me caiga o lábio aqui. Nem gosto não aí, gosto só aí bem que a gente vai levar um basquete de otici de bobo isso. Um basquete muito isso, aí bom gore. Quando é tempo você me engana boyão nem olha, que vai ganhar, que vai ganhar, você tem de varon pamba. Pampas, yang korang tiba pampas, baca kau ni. Aku kerja sama korang factory sebab belum di segala. Ingat anda waterproof belum itu ni. Aku beli laptop tu yang ni. Yaki, yaki, bayar, bayar, bayar sana, sana, sana. Belum itu na waterproof, na birai gua apa cip, na pampas itu kau birai yute na cip. Ile kita kau pampas ni. Isipite kwa hile pampas ingine. Na lumi inje iko saa. Alafu jioni osha mutu la lisa ye. Tugu manana ingine? Kuda. Moroisi gazi. Wewe amba umeokoka tumika katika nyumba ya Mungu wa pendo. Njini muko heri bwa ishe jomigo mnye. Gamma wanga sa joronoku. Gamma wakti kututu. Siki uji nilise mutu mbige hivi. Mwata mana nilet kwa ni. Matu ninyo inyitake jinga nizale. Nga kwa ime jarabani me alana mugi kwa nombare. Yelge. Aki bwa ishe jijawa mkoyoto. Kigo nombare kwa kimo kwa nanyaki na kigo ajin mungu. Kigo isi isi ya. Kigiri leja mengajere na batai kungu kwa jitare na kukatebe ngajere ta kutumabili nege. Akae kwa hiyo kiti yae. Kile ngete boyot. Kutkeja mge kure boyot. Kongo ipa kuliti kila nenye. Kongo jas kama jula kasi tuko kwa kasi tobe tai. Nga ime ta moe. Nga ime ta tish. Musi turo ke katika nyumbe. Tumikia mungu kwa maombi ya. Uro haka watoto wetu. Sigi. Ngomwa, mtoto wako akienda university omba. Makabila wale wengine walinita siku ingine niende conference yako kuniinterrogate sio semina kama hii. Na kusema kulicho kia mnelagoga mnande songo chungu kukutingia koga katoni. Kia mnelagoga college. Haluko tatipiki tiongo ngenyina hata wale te. Kwa tangasa murini ngin Facebook wale another hot cake as car. Kale kile jitesasa shiti. Hey, it seems your face is familiar to me. Calling it your likewise to me. Na kung tuko tindo si Kwaye, yung ujugo agiri ko kitrain ni ninyo. Muta ako mutu jeb gobe tagin ni miyo ni tamne. Chume ko to magyatil ko yige. Kaki pirir, kaya pirir. Napa jole, mboyu, uyo bem na nasema eti. Kati kali ni baba na marakwet, uyu dema anasema ya kwamba yeye ni baba yake. Wapendwa tuombe, kwa sababu Mungu anajibu maombi. Utajiri ambayo Mungu ametupatia, ongeendeko tatoko. I was sharing with my friend your priest the other day. Kange chitake ingo aptil, ni huyo chitoneo engenwaesi. Kugaki kukona ratia konda, akaweka pesa kidogo, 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 kidogo. Siku ingina akaona paya wenye walikuwa, giko imge, giko tia marambe ishe kecha. Pesiko leji kujeni tukutane Eldoret saa tatu kamili. Yepo ite Eldoret iwe, kwa ya put, nabakari iku leji, apa ya put, ageku leji, apa ya put, ageku leji, ageku leji. Toeni yote. Kwa nemti unikole, naa. Tunatoa yote ama tunapagisha. College nini? Endeleeni mpaka mwisho. Ago kwa ajili receipt number 370,000. Elfu mia tatu? Chita genge. Kia lfiombo jemo mite. Nandika ondengaka agotisha na jagobo ipo ilicho. Agotisha na jagobo. Kamu kwa agiru kondo iju mboju. Nakini katisha na jagobo alicho. Mutu moja. Yani utajiri. Na uyu mutu siyo utajiri sana. Lakini amechukua elifu miatatu sabini kununulia kwaya. Bibi yake ahimbi kwa hiyo kwaya. Hakuna mtoto wake hata moja anaimba kwa hiyo kwaya. Lakini ameita wanakwaya wa mamba kwaya kujeni toa. Buti ya magari mangabi, tatu kiwa probo kusumara tatu kwa tatu kujoto. Nataka ni wambie, tutumiki Mungu kwa mali tulio nae. Mungi mwizie jine,
waliji kwanda nyo mama ni bala kocho magonya leka ni set chego agimu go mitura tos mingi na angen chego cha barani go ngomo cho ngati ta gine konge baba no anis kula ra kama ke tiene muno te kristian kali ji kita na ka go punwa ko magan taro ge tiene magi question ni kwasa je bendi kanisa never attempt to question I shall never speak after you ask her amwewe ngapo gigi mnyalilia ni gigi so ajin go kwe tugul iso ani gigi so iwa ko limwang gigi so ajin kila nge jebe tumta ko magi kuro ko ko tumta amu lase mawalia lase mawobe amu o potential itas ani gigi ko bo to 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 bo to nyuru tugu pamelele mano akyo mi bo jakinye Oni coba je kukige kot kon gabi ronki je ko gombo ke ngako le chitu kon ngako palo ran nyane je ko se kunye leo mazi o se kut of tea green sa ki made yani et na kata sa mumbo sasa chito ne kita mi obore te ne te ni se sabe ngun rani ko nyi mbe sendoi mati ko toma gi we chuni ko te itinda ibara je ibi ani ibe sendoi kalia me bo se ti ne Jehova. Kalau tak mahu itu yang nunya, usul gini nian kopi. Cukup orang nian joy lewat nyolak am mahu itu aliwe. Eng mager nanti kata jiri ambai munggu ame tu patia. Tum tu mikir katika nyumba yakin. Tarde taya. Nanti yang kene ambau tu tatumia, tum tu mikir munggu neupend. Cam nyet kau tu jangan nindan depan eh. Ya itu lagi. Upendo, mtu ambaye ako na upendo na anapenda watu wote, itafanya huyo mtu apate kutumikia Mungu. Hata kanisa kama hii, Wakristo wote wakiwa na upendo, wale watu wa nje. Wako ngani yatu? Poke rojo mieti nege, ngonyo la kwane kwa jine bana, umogile tionda, wako la kwane kwa no, mnyeno kwa, kina mekuno ata agiswa mesa na tukuru. Kuna mingisi niwe. Kama ba wini, Amuchomie. Ngotinda tunga jirani agutuma gusi. Bichota. Agule wo to sisa mwe batri apa na nganga papa ngu me black man yo. Ale to sana got. Agina la kanita gie cha kanisa yu ni sambe skula nyu. Ni ngale sika itene ni. Me le kino atene leji nyo kwanta isi tolo gi no amiga gi. Igur reverend amon bire mo kase ita yi. Emu di gusi kita em tu mata mata agule kai ga kanisa ni gi ni gutu cha sati na baita ya. Kai ga ya ni. Kai ga ya sa. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Nyinyi wa mama ambao waume zenu hawajaokoka, penda huyo mume mpaka aone upendo wa Kristo. Amen. Mimi wakiila. Akingemje niko. Ngujoro nokyo ngako kwa. Mimi oso mtaiga anorani. Baba ko legend avanganda gi siku saidi anyon ko maluka inone ke balali mama. Yaani kala avanganda gi ya ki siku saidi. Yaani upendo wa Mungu haionekani. Mtu akikukosea utafanya nini? Lakini kwa sababu ya muda nataka niseme ya kwamba wapendwa, tujichunge tunapojiandaa kujitoa kumtumikia Mungu. Maana shetani ako na wivu. Shetani ni adui ya Mungu ambaye hataki Wakristo wajitoe. Mama je Kristiano kokonge. Ngikono ke kombe kusubeni nanga. Ko amacho waneta na gawo tani. Kingo ai mazuwe ingenye sikile kitim je kusirto. Ngomo ai wakatinyi. Angkelan kapasa, ale, kiamtoi, abang kita cemunye, kerut kian to. Tapi waktu kami kita tiga gram terakhir posisi, kita pergi ni koma. Gabi am teji to ille, kau itu atar balu ingiri je. Kau kau barat tu ye di, ibu aku kaya kati le. Gabo kau le sinyal ya, sinyal ingiri je. Unajito ambaka inashinda kiwango ya mwili wako, kujito kwa mkono ya Mungu, kutumika na upinge shetani. Ambaye hataki wewe utumikie Mungu.
eti sasa alafu ukirudi nyuma atakupatia neema ya kutumika katika ile ulimwengu nyingine. Tuchichuke na huyo shetani. Ukiribige ngunoti uchuyo yawe mabuyo isiye Jehova amwili bibige kanisa ile. Ena mnyabo yote. Kosiri bibige bage kwa roka tabu ata lo siri ne gari vegetarisio no kumbige nyoka liane ende. Agustin mutu kogi kwa kanisa et Paris kele. Ngoko ne kanisa na kwa Yesu ne pokol mutu kitoke tay. Nyoka le kwa isi. Eh o akiebioso kwa kai. Eh o Sige liyojo, patokoa sarabis, madanga raso iti, sige liyangu, no? Onge asira-asira, ha? Onge asira-asira. Ara kakipcha wakibiyoso kalang kagili, ha? Onge asira-asira, kira wala kay? Sirwa ko, no? Sirwa aje ujo, panamasin, ha? Pagitu yege ane akyap kameti ni kina mune 25 sige wono 50 abonga biwe blood drive ke jop sume ko lege ber ke lege sa wa ko ge ibeni je kondo ko melo lo mi ko ni yamon abongom na te ko ite yetege ngomo wa ga ni ne ngogi kwe uta brigeti amo brigeti nyitai ngoma gina me